بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. تبوك تكوف والسلام عليكم. عندني غير مشكور يا ولدي ما جورناليست Akangare kibizio leo sibuzi ikira cyo kumdaro atampaka leo mrumishia yebe maradori fanya hino ya ya hukuli ya mwenda kabukari gao leo na kibizio ze konferans kibizio ze interview kibizio ze nishahidizae mbali mbali kao wanu wakao tarajiwa tu nishahidizae hayati wa hale wabiriwe nchi kabisa kabisa. Ndio. Kwa kazi ya sambali ya roho mwe ndio sosio la shayo basi na kinuka na rata na kabjaza basi utabadia au mwe ndio sosio la kabisa. Karibu shukrani kwa kwa kazi fanya hivi. Na karibu ni kani bahiru kwa kutekele za sababu ndio ndio watoni mahali mrudishie mwana mwana za mtu wa kwa watoni ujumwe watoni rawani shukrani kwa mwanamale kwa ulafu. Hafla ya leo hii kaza ukifu armazi konferansi katutu hama huko jioni nisomedu wa kwa watuka maonza huko bayako kushako katika ambili chako kushazi konferansi na mbili ni masuala yonzi ya berele ya berele huko si wangulobano katutu sana liajimu uka izi nji wiziyeshi izi nji wizishia kamutu tsoke za rame zi nji kao raka tijala hii kamuwa kwezi amoke garizidio ndoone saukai hauli ya lewinu yoma khususu saukai yuma amengumini na mitano razinu kwa mrema hafariki ni mzi garizidio wishile saukai ndiri rege zaidi ya jipiani abu wanu waza lomu siku ya hafu abu waza lomu mwizi ya hafu abu waha ya hafu Mungu na mame mwili na mchana. Kwa hivyo nisi yao walola wazali. Wanduwa watu tuwe mwanadamu hii akamwili. Na singara nzao, wanduwa wazi tuwe kai mwanadamu hii. Haka maksus, arwa watoni, rekanda hulu kafuni hae, kumjini hae, rekanda hulu kwenda hulu. Haka mwili maksus. Mame mwili na mchana, awanduwa kama akume, kwa jambi sherehea ima ziwa ya mbona hiru mwa mtakafrikari awon wa mame mwina mtani ni tengolo pia urejaidigoni kwa mna haki riwasaidie wajue mnuhoyu imana la kitahiri ratie mundaru waka konferansi na interview na temu wanyaji jambali na bali ili wanuwao wajue mwanadamu wae ni kama unu wato wa mbungu we watibabatea mani wameka uwa vili kapla vado kapata kaze mjususu wenga tumu shiriani masuareka o kama tuye jezo tumuzura mareka likamilishe jesho wa maudu rendelee wa mwaye itakima ikawe programu kituo kituwa wa mwale rusa kituwa kwa maudu kama niko mustadu umdogo kerme mshile maasuala ya para السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد محمد بن عبد الكريم معنا لجانا Amen.
Ontem que eu quero, a lua é a
Dá um direito que não.
عشان اللي بود الكمر كان زري باكي هرما يز وقيام كيني كان يو ورواش دوا دي تياكو يو شان في كي يو كايا رغو مي سومو ونا بونزنا ونا وجا كيني كان سوا شاشي تكادر وتي سمي سلمري يو كايا ان رغو وقت يو هيز وكم وكم مشكل وكقطواري وكتيكا او فومي Imana hem fami mkatwari ada fanya kudeta sha zinza kyanrabu ne zinza zone mengu wa wambadi wa katwari dimbo olio le zinza zofodi ya shifani uno alna ru Muhammad Takib ibn Abdul Karim yedi arike risk ya sokaya katwari uno ananyas baada huyo hapo hende ya Musa Fram wa katwari hende wa presite mkini ukaya eba zinza kasibamu ole mengu kwa mkoshia olio hakubali ya kudeta ya katwari lesalamu andwe hangu na hiyo lesalabili na hiyo anwarumu mbada ya uwezi shamrumu uluka ya uwangu ya chendi ya warengi handani ya wanababani hangi manali mujaye imana basi banonatamu wehase kuferne maha wabi uluka ya unu wakati wa ladimu ndani wanababani hae wajusezi na hunu ngana ya wakamutibia yeba ya nasunani uma hili سوري ميري كذا كشفه وسمره رئيس au
wala wan wa ko parola bi kom su bi fanyo no wezi mtena e waka haki au pajaka na haki ni so la muna to e ko le da kwesi ni ti mba beo ah na bele gran sino wewe afkiri de jobula mohammed ismail Nabli tsako kangilo na majoritu tiwa awangu. Mfikire katelewa do uyengwa no haini fuafanywa taki le pazaka urumu. Yo adarra distinzione ama ndogo za katwari na ndogo za za parte za wanyiseyes. Taki Abdul Karim una mrehemu babaye ya mzaya akautwa Zaidri leo ndadaye akautwa Zaidri au fubi mwenda au harma misomo haramu la mudunga zengao no wandu wende si dunia wandu dunia itende batino kawe zingara ilimwele wendro ukeza kamba takizi kia jali yae una mrehemu ya msamii sinde zinuri fikiro zinu shazo za afili umwa haye da faransa hadani kita milio sasu za ndero basi habawa uharumale tengu kuu la kalondro la kislamu haini mwahabili vahimisha kwa bienal ya usilamu ya duka londo basiwe ndahula kausoma surat al-kafi hamu haiminemna nkandu haruwa mafoto kausoma surat al-kafi hamu ihula habihwaje wadu waka umburate ndi hula wende ya sumeze nungu hizo surat al-kafi hamu hizo hale hizo karjaka ya wikari kawa karjaka wa nungu ujwaza mbo hizo wala kaje to sijo kazi jojo kuchoro kazi zimi mloke tsinu kwa mzaha bada mwamre mafariki kama juma turisti wenji hunu ya wabira hunu sebe pia sana hatu mangina mo mbiza laje manaba basi ya hajiwani zenu kuzahibu ya bada takia fariki amombe ukati jiwani we amjuhera mna kaduchuo haba kina adres ya apanza kubibala yereweka doila ndo kwa ndo mna foto wa wataki Abdul Karim 1962 wa kosoma sura dil ka foto ni una upanza jinsi 62 ata 80 18 ya kopari mna foto la ulamnia em garde copy mane mna foto haja wa mna foto atukana kule ndo katika kutaka kule yule munu je bwana wone ye una kaunte mbaya rede baada takia pale yode kando ile hasana kumani mna foto ali kai tukana hata tumbe design nayo kangi wajibu kwa mwa fishosi aboke wewe mbra kaudungwa ngao hanga wa bwana Ismail ngao hanga tenazi kama nyimwa kema swala ya gadu yamba shaka kejao sunugo zakatwar wala kejao sunugo za wanyisa kuvwar wakati ya dawala ya lama shukuru na bokoze mvuza mbuzo zikirane zae wanzoni se dunia chakwa jumba nafasi nini mrama takika jwa nafasi hata siwa mfule hili chum kinete wano kwa tumoru munga kawanga donku hiyo relewano hansizi lwaji ezajiri mtifulani na mtifulani na mtifulani ondwa tulwa buri atangaliza kadafu kadafu bana kanisho somo watofa ya kitendo ila dzuku wa fanya kete but bidi atom paris watum paris aruma migala mirachi don mitige uziro kuelewa namna taki ya kauyengwa ni namna ya kauvirili wa ya dhindiwa ilirele wandote baada lepanza ilo lahem na ya la kosme sura del kaf
RJ mufanyo hazi ende mwendo arde ya depute basi arde ya depute zinu aeroporo ya kumuloban ahunrunga ufo kawiyoti hafu sheika umuli nzi hafu wako fidesi Fonds d'investissement et de développement social. Et foyio, yo de akofanye kule ila. Wazungu wakawia rege mapesa ala wajirumilia watino kamko marumundo natiju. Hagabilenu wila hata mapesa ya ala ya roho wa komisere ya njiwa asamble ya kofanyo wa barnamaji yefaye nzino nyenzi. Yo de barnamaji handani ya kawwa hazi likoli rikawwa 84 salle de classe haini mwangu mji hamji ya tupar soru mwangu tupar samani ezisima dena mna hiyo zisima suwa samzi za programewa haini mwangu za kawumi ili makusaji mfaranta katatibiwa kwezi ni zaza tepli mazizu onzi alazimishe mapesa ya ala ya kawunda likoli mapaya shio ya likoli Wondo wakati etsi akani so kauha akandwa ka soma wenji okeli koli ya kampeni keja ka tosha lebavu je wakati ya mungu ya tiro niona ya etsanzeni ne ya maja amona uze doktora zero meji ni yomu na zbarik zibarso almana no wenyi ne etsi kabini zina tiazaiza ni koli hizo Zongeze mfaranzi, hamienge haku haku, hamienge tena, haulawza mtejara. Lea bara ero korea hai, lea bara ya centrali ya waju yu ni tuto shahini. Amangu haufu ya centrali ya waju. Centrali ya waju huu, ilake na upuwa roru ni shia. Zedanga mtore, amabondo. Centrali ya waju huu, ila takiwe ifanya haifanyoka ila de ya moroni neze kulio za moroni awesu alage jo uzisiwa mtomezani jibu chiorita bisha hato kahuni ha moroni ya ranchonga zijani waka nungo nino wakiza ufanyo nga zijani rahano mwenye uwebesu wa mwenye umwema cha mwenye katula haru mwenye mahata mwenye katula haru mwenye mbaza toli na sisi ni mambiao ni mdonoleo Kaurika wa kutu wa katu hao. Zenyumba za undomi jini ya kutu wa za mwantipili nda. Ujumwa kutu. Abo gila priority otomu enjo mjini. Kajiki ya nzeno wakatiyo. Wakati jaka na amba amano wakatiyo. Wakomu enjo ujube ya mjini. Nuko na tula daoni. Wakima la huka jaka ya kutu wa mwantipili. Wale waka mwenje kutuwa huma. Mwenje kutuwa huma nyumba za mahata nyumba za tondi. Shazila kazi rendwa. Zina kazi rendwa, heze kato alimbali nambali, ikawu munga mzioni na mzio shio. Umdanyu bato irenge sirikia ya elektrasite, kama wakwa nungroha nungroha. Sito par sababu za zibe ikawu mwenjo umrozi mia, ramba zende ziba za fulani, rita mamuriti. Zina kazi rendwa, nyumba ya toli na nyumba ya kata, ketula mwenjo wa elektrasite, heze kato alimbali nambali uzi juwa. Abongea ukanotu wa humla umukai ya hato kufanya barnama jia unishe moroni ya kufanya ungazijani katiyo waka priorite zilu wa ungazijani lezeli koli lebe isima ono bamaji lezenzia kunga tu uzameka mkwa vete adhuwa minutia nzia lepaza idolo utipia ne norumie mafisa la mfaransa ni mfaransa kate kamjibiwa mfikiri yone jogu hili Ya baria hiyo huko. Kwa manager TV, kapitua mwanzo ajue ka hiyo kuri akadali bilaza, kaja kadali bilaza haya. Iwa hii hisa. Hawana nele bailo hata hii hisa. Awezo akaanza rivueri site ze. Tuka hiyo huko kufikiriwa, nutwaliwa, no umlate timu ya Sulibala, Muhammad Taki Abdul Karim, Zambao hawa Sena, nukata shidane, na mwambi edo, uharumaze biro de tibza kabano,
Et dès on était signé à Durba, il y a peu d'offres, il y a signé mon état qui, quand le ministre est terminé. L'aéroport, le central, il y a pas tout. Donc l'aéroport, il y a ça. Il fallait une réception provisoire au mois d'octobre 1974. Il y a une réception définitive au mois d'octobre 1975. Indépendance. L'aéroport est une réception définitive. Il y a une centrale à Bajou. Si on fait une réception provisoire au mois d'octobre 1974, on va vraiment. On va dire qu'on a un magasin de Badiliwa. Voilà comme c'est bien. Et l'aéroport est là. Haïfania, il étudie là, il bureau à la BCOM. Il me joue à Kaya, le gouvernement joue à Oman, du Cré à Foumen. Et quand il joue à Kaya, ma carte c'est à Oman, ma soigne à Yahmi. Là, nous avons beau à Bissi. Ah oui, Angamia, et ma carte c'est à Oman, au Faranta, Kana, au Kouba, nous avons raï. Les études, les appels d'offres et la consigne attaquée. Les réceptions provisoires, les loukats et la magazine, le directeur de cabinet, mais les nazis sont zombies, à Dinala, à Wakalaba. Il n'y a pas de réception définitive, et centrale à Wadjou, l'aéroport, car le Japon est en train de faire. Avant que à Kazabouila Sala, et terrain de Sorumilo, n'aé, rendez-vous à la il continue au Rumilwa, mais il continue au Rumilwa, ou à Kourmez. Cha, et sa fanoisie là, il a des phases 1, l'aéroport, il dit Tami. Cha, il a des phases 2, des phases 3, quand tu fais une loi, tu vas trouver la bricole, au cas où tu suis vite. Garima Bioni, il y a un peu de temps, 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 donc c'est là que les fagnes, auri, les tabés, ils ne sont pas besoin de vous. Ils sont bien, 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 ils voilà tout comme je suis venu de la Haha. Là, il a pris des terres, il a des aérodromes, il a pris de Mahala, pour que je casse un coulis, ou ça a été la Yahoo, Ralona Mahou. Charles de Kavati suivi à Mzambora et Jela, ou la Pia ou Boulou à Nedaou. Niakamou, ni Bain Valani. Chaba de Kavati suivi, ou en Rorda ou Dubia, ou Reva Pia ou Ziwa, Tena ou Ziwa, ou Ziwa, ou Ziwa, avant l'aéroport Samia, qui est dans le vide. Donc, on va voir les cas d'aéroport. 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 On ya huo wengi warabu wa kazajafanyi wa mojanezi ambasa zahabu kazijafu nusukwa juu kansi ya amani wa mungu wa juu utawafanya ulai kawa ze faida zao wa zonao ke kasarao kaiti ete sekuriti yao miyo wa juja wa heze biru zao hula nane la pitalienu chukava kabije liwa kakunde fanyi wa mkiri bo avec du coup, les relations avec nous avons su le Brahim. Nous avons le cas de Haulia et Daniata qui est venu à l'aide. Je me la dois, il fallait remonter à partir de
ordese ya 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 hatu on rotu wa hivi watu so evenement ya e tatima adani au fa ataki ne yabidi izaduka kwa kujenzera tibo awesu ala hiyo kiti ya usisi wabano ukataki na medabda ala nomasa kwa tufanyo wa seremoni za kiserikali njila siti terawa mba wafanya akatoshundari walazimisha leo watu ufanya ili jawabu karna tuwa karna uli karitini ilo mboki wano mparauni ulaya wa msamizani mbawa mbaba swala ayo ya utima swale kausi sivanu leo ramira rafuti muhidi katoshundari ya jibu akwe mbada ula ndi wala kumafanya shaku watu ufanya ya kwa nyimba bihinu na msihendo na msihendo kwa tutu baka wathamani njema warumaza mbori fanyo msihendo dabu wano watu kanda kwenye zetezi za doktora za hao wajunda na fasiko haribano ka sasa singa changiri yao garaba uzijo tumuma na damu moyo ijo kanza tsai ndo nazinji ikaka ja toshia mtu uko tsai cha chenjezi afikiri ikari duwaza kadwe njeza shende ya ina kauji beswa hai jer de ve bismillah وهو وزور وهو يبقى فيه يسمع
kuanzisha ukichomea ndomoni ya mfirio ya shomoni ehe ile wazungu wajabu kuswasa tenzi wakuzungulia kwa mzali wa hata taratibu majuu wazungu wao ndio si zilope ndio pesa na si zilope pesa pesa tatari ehe kama nesi manza wa muwe wazungu waelelie ya kama kwezi dele panza mametaki baada wandwesa warenga okoloni uchibuja ze projet kao doya chani zo hunu bavuni haturanzi za mwandu ade ze projet kao hawaja chani zo hunu yes alela bili ye baada ho mfariki ya bila shaka revundishi wasonzi rikanza rjuwe ukaya ye baada ho mfariki hahe ezari talia so afise projet maziwa na nizwa harma yetsinu kamilika uhazi barnamisha jazifani hata aratswa hira sulah harma mjio mnene wa rehmani watu akachade zina lila yenda sibi ze projet ka ori fundishwa hizo mazie shukana ngenge ra hata basi ro jokari wa sulia madara cha zatu ولكن يجب ان يكون هناك
وليوكا وجدت على دولة إلى لك هذا الفنشي لك دولة وكتولة وليو داوي وليوكا مستنايتي أو نجي لك أولا فذلين شركان باكي وجو غرباو غرشوكاي فنشم كترة بين هنترا بصور ديتي يا محمد تفضل كريم يا مكتبة يا الفيديو لو سهدي شاء المسافرين ينسي هاك نبوز إيفا نشو مكتبة ونو إيفا نشاء جيد إيكو فنشاء يوفا نبتا فطوب على محاو بس مامي داك برالي واهي جورناليست واهي رزول باك سؤال لهانغو هما ديزي تابو سيدين رئيس يا كوزيونا وسلموين وانانيا ايه ابو يوم رئيزي هالا توانانيا وانو هاو هاو باليا هالي جهلوكا رملوكا وي مغو معدي ديف جدي سؤال لهانغو هما ديسو انا نابا باجي وكوزو لينكا زيجا وزادي هو ونسوى صوم جوا
izo mimi njaka nazimbe shai yato shai duwar mazinu numa masala rako ya sanja mau mfumo amba ukayo nataki andani akabungo muhanda ju hao akabudo sentiwe no wangu ye unataki wa mbebati wala wala ende tsuje wakazungulenga zijano la lamana nombe mwana aboke uhanziwa baba ya zifanya hajaziri masbada harivisi ili rende haraka susan kabla he de padas kaja porovitsa dimanche ila ngolo yala ule wanu kutifulani au mwawo ikata chota mtifulani gena mandari wanamwa ya pare wanu ya kumuwa wana ospia waje wana mwani waje wale wanu wa hadithi wa zehe wa zigara na zanyi yuda alitaki ya kawaishi abuke hena mna hiyo na zasa tena uwanzanuka uzidi chako chako rogunguza ikataka na aduiwa hende mane maduiwa watu mtuwa akandami akaunamala yewa nobiriliwa aboke mbabu hiyo wandui ndawilara wamba kawa huwa jeni chaunu lalika taka na aduiwa akana uwanza umuzoni rionezei ula uwanza ni wakane ali akutulunga noa rikarmo upozisyori tabiasina ya kumjua gawazini rado tumukaka tuzijua sharu nubala hazijua hai ni mruha juwe na mna yasimu hali basibada rondo yezi zentuzila wata msaada wabe wanefo ni msharja ikawo hanu ni ukaya na mdiwe maleni apesa atoma jati kasema pesa yayo utumrehemu bari msamihi haripara harabo kawaja bayluta ino hae maleni shana mkera adirulekeze meti salama wajabwe na pasinyiru adirulebe maleni ajuda joda zefali kasi kato judo kawa bari shabale mba hindu hijarje libe maleni awato kwa luna malene dasi tati dani basi haru njilia nasibu haru njilia ya rabia rabia wana yesu wa kulani ukatakia rabia nuko fulani akana mba hindu amba ukaya njilibe malene na rakane mitisela mbagi wa mohu wabu njua edena njie ikaru nubayi mbini wajii atulibe malene ririri afariki kajalibe malene atalibe aboge bumu boko wanzani wae hata hizo kana tumana naye boka jarita nafasi hiyo karjavura na rimwiliwa aboge kwa jakiri umani wa haye baina haye na komor ada ya jiaji ya la bumu ni zaya avione kompani japtushia Haya vyone kumpanyo. Kama hakikisho na ustadhi mtu ure kumdogo baazi hakikishe na na ambasador Karila, minister Karila, mtu zi hakikisha zi ya mvyo ila rakauni kiwa anuwe doo hejibure kama shale yao. Ila ikaha muda bada utimu ya mvyo njeritike ya kumoru njeri wayo zunuko za kaha mamadi Chaka chaka mkroshi. Yuma adika kwa hiyo, hiyo kato. Yutu chautike na, na. Haya. Eza hei kumpanyo. Mimi hui transiani. Haka haririfanyo. Ani kebura ima halidi ministro wa transport. Rilegata, riparisi ya viyo. Rilegata, rifanyo kumpanyo. Basibada rifanya. Eshaka uriudhi. De mari pa kanwana nyasi wakane ne aeroport ne ne aviation civile ya Komoro mpaka lewe mari pa yonga ndo ya hiju kaide shatunga tu na vyo bado shazi ya vyo za nje wa dunia zwa makuzi la la mtunu kaza ndo za ajiriwa zifanye hazi bado kama si kompanyi kwa dingo hula vyo bado wa mabusu sasa walona gashi isha tunga tuna kompanyi dabo kwa ndo alo watu ya aviation civile wants No alo aeroporu hons
patina ya culture ya kutoka na compagnie nationale nzima kwa jamii kwa tumenda chole cha tukame mimi nacho gabo hazala mwikiozi fanya kwa jati fanya wakosa zazizo ya mfiwala mwikere kuwanu kitetua uja kwa ya tiyo kitafanyiwa ribiribala nilatua katiula reka ubliherizi ya kompanyi hiyo gamu yuanusha mchuilwa abukia kwa yuke jafa kwa kwa nyazi kama ya yuke jafa mchuilwa kwa juhi mandibi hiyo ni wakazwe juwe mchuilwa kwa juhi kazaabu shamu mhakijono kake jafa kwa wakati kompanyi kwa ufa mbuka na malene alifanya depoze bila mimi njato depoze bila nuamu yuanu kusonde sirikala mweo sirikali ya komoro mapesa kwa kompanyi kwa hapu kwa nyazi sikujula kwa milamua kwa julamua e kake jalamua shabu ngeo yabu wakoti jibu ili suwale lao kabasi taradudi ujumua mko na mwamu itaki ya mbukari boze proje za ze proje za takio katalo na izindaliyo yaka muhimu hapu hapu de televizyo wakika ujibando kona hii zika umuhi ashiniye tanzia ze projet za saya izo tsotsanganyane nere hemalila akaba bila mahamidi ile ya bayo kanzi ngimbo ze projet za kweli shaho njia tsoka bile projet ya he television ngwaje lika za bahari zinu za hepe shizinu zinu za he zila pia fikra kanizo shaka jenda nziani wakati kwa kapu kundinga na mungu mabu ya saidiyeza mwenye kwa bismillah mhaki kishuka ya mama takabul karim zoko lima aduwa hendo wajeni sababu ya hizo luka ya wa mzaya na wa mjuhu awafa ume wakananti nyungwana wakahiru naono wana nyao, wakaharu mazinga mkazu mkare. Wajeni wajaha makri. Waja wakautu wazeyezi za kiungwana za kaharu mwenti ya hatu. Warengere ntiwe tawali. Mgiawe namna wa wabavu ya huwa faulu. Enamna wasijini bavu ya hawa. Enamna wabambaza nusu ya huwa shangirizi au jimla. Yune enamna bukaru kwa jaka tayari wala kwa tayari. Parumema la huwa huwa nruwa wa parumele za mungu. Ikao, mucho lejesaze na muba nuzaka. Babaso murambasi habari za London. Nini mana ya zala mahala. Ikada oneka mchinika. Watawalifu otu mnunga nga uhanga. Zilugu izu za unga mama teka bilkarimu sunondu wa saye. Yo alifin raji. Shami yunga mjumwa mbiya nyukaya. Tundia. Ala msauditi na meyadalaya uloa. Armoktazi. Wasiasa watu kathwahini haku, shabali ya walua kahutu. Unareje ilanu, uskuna haja tami wakaya. Namote kabilkari marongoa, kaseti ija, mguwa onao balasa na hafumani, humluani, ulumda tomo madamku. So, ila nishare ni wala rendela one, ila kaseti ya videoe kaziwa. Nasi, boya andisa. Emba marifa ande mivya siyasa ya hamu. Nyandanina nze. Nchamboke mwote kabilkarimu. Kana ukana mwo. Neze voti za 96 zerewa. Awe kangena mwo. Beshe hau. Nuze voti shaka ya umayenti. Luruhoni hau, mjaza mbamu. Ema na hindi.
لسوالا لندن كاكاتيا كهندسة أرما تبسنك يونيو يارونغو ليلشي أما وكايا بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر ولله الحمد يبدا أبو هكا هندسو لنشي زمشاهد يا لندن بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر ولله الحمد يوكت إن كان فاسنوا زمي تبال إذا بيليه مونيمنت الفيو نوزي سيوا إموجو كهم رئيسي توالا موجو مداجي كمور بكام جو رميا لمرشا لأمان يدي قول أي رميا انشو أكان ذاجو سيئ فرانتي زي كلمة يزو كذلك سنبي أو كاوي مجملا زي فوتي زي جاريو أويكا زي فوتي سيريو شاكا نمتوال أبقايا سامبا وزمو كايا يبا نادة قول إزو مزمو مجوكي أرده سامبي أو أزمو كايا مجو كوموري كيسا واني فرانسا إزو مزمو مجوكي شيزو نجد مبيا نيا ومجو نوكا مانا مامونا مريه مقولوني لاسا سيدارونا يكا ميلي سي مخصوص وماما تكيا دوكان مبونزينا هونو بعد تكيا فوري كان تغالي هادي سيرو رجو هرماني سوالالينو هانا بيوكايا تكي رجالة فرنسا لهاجا هانا بيوكان نريلو هرمازي فوت نسجو ريوة نرجو هونا شاكالي نو روما كاو سنتين لي هاي فكرنا عيلي أبغى تبكلي وين لين منزل نقول زي داو شيء نزول نام بين سين ياريبا نشيل كتفو أم مسي بنو لين من أيهم كمان روم ربها تي وفوجا وهي أما تكيه أما سداسا وسداشي مواما مزور الدلاء ولا ورما إما لا هو هي جاوا لين باي شبنو بعد يابو يزيق فنو يونتيو كوان عدم من الواو ننجل يكون من الانجا مندو هبمو انا هو الواو نوانا ناشا هو الواو يزيق فنو يونتيو يو رلو انا لموانا ترجيو كوسي كمان منتيو نورمزي بروجي بميتي شهودية kama mwenye mweze proje za hafa ya proje ya hele ni ima ya ukei kumurike na mjitusho wa shahule na mjitusho wa ileo kwa proje hiyo bada takia ihadisi ena Husni Mubarak ya waziri wa hele ni ima na maendeleo Mahmoud Ahmed Abdullah habewa ende hivyo ende asiye e akore project za jiria wezo hadi sisi project tishuhudia e project ya he umjailio e komori tikela mahakama mbili ndike na mahakama ilinganao ne dunia ya leo na siria yabo ni kabati ke mahakama ya makali na mahakama ya majiji ama ile ya mnadi nguvu shaba ke mahakama ya komor ijo pangwa ujisi no wandu irudili ngana no wakati umurulonu wanu waka barnama ajibadzimana Qatar ajibadzimana Bahrain ya hunde mahakama jimla itunzu ne pirizo ya hayo yiwe ikawo e pirizo hiyo hiyo pirizo ya ulela ili mriwa ya pariswani na zitendo zidiro jeyo ti pirizo ya ufuga wanu wa pariswani na zitendo zidiro cha hiyo pirizo ya urenga ya makatili inowezi inowalevi wende walelo wani kumlezi wa rejeyo mijini wanada umma imamu
Ubali ya maisha ra ya dini ra ya mila ra ya ustarabu. Barama jiyo hivi. Amshuhudio kama fi projet ya huwara bisha wa Komoro. Jailieke ni mkomori ya rombuwelu wa kiarabu. Haufaswa harahanu warabu wa luha almaze tisashara. Kawe barama jiyo haita ziani hii. Wajimana mfono wapata rola ya kumulwa batu. Hei harambi ya wea haja ukaya kuma na amikari hila wenda hiyo. Kabu waka ufanya mahadisi ya nteso, fuma patu hara mba uka, yebanu, we marabuja na we kuturongwa sharabu. Amba izo sirenti, bezo tizangu na we, izo za mbaba hawa na mbaba hangu, Rambesa mwunawe na we ulioneda la kenziro mbabaha wabune wane choka mlire mamu. Wababaha ni walawa wajawula, wajawa wabayaha ni wajasa wababaha tunu wabayahatu. Waranti mula wanda usoni wale jayuhunu kwa jawa kalansita kwa jawa soma. Iluga karam kwa jawa bala ujahunu wajawa sumayo wabela wareje. Shabanga zaulire mamu. Nazo wa Komoro wa kebrinama jojuru mwishara mshiru wa mzipi. Agunga mbejei haufubi sabezo barinama jizinji e proje mabosobu reivumuwa na hema tangazo. Raisiwe ya dashini harumwe vizitu ofisieli. Yonde namna ya hini raisi yenda harumwa vizitu ofisieli. Siziara za mlaulio mananya. Shahara likwa ne daula ila hasifa ya rais wa daula. Lazime rais ya kahodawna nenaye, ye umuzisa ye mapiho ya zoya mpishie. Esmo ya da shini harambi ya buyalejei, mkaya ya rais wa shini hamuzisa. Enu pishie hindi, baya mwambia ukaya, Amanzo e kati kati Komoro. Zilongwa hiyo. Wanwalo shini. Waniwane, wanishie, esanurumu wao. Hamanena mnuwa nwalo, Komorile owa, hona ono, wishie, kango ya humo rongo. Zunde zaiba na majia ya televizyo. Iti televizyo, amana nana televizyo. Walo kuna wahae kawo wamijiona vurehani wahae daula. Ahumpa mumu kabisa. Barnama jitilo nziani ya ujayu mde televizyon ijeneza na zasta yeki rongo hamanizo yirundire ngezendara kinesefu amana. Chaupa ya mama mbiyoni ukaya mama teki Abdul Karim ati nziani Vazimana kwa wetu. Zonu gozilone ni shahidi za mandishi. Ibarnama chia humunda ya universite ya Komoro. Ibarnama chia humunda universite ya Komoro. Yumunda ni kwa wetu. Ikawo eafanye mahadisi. Ni waziri wa heza baraza wonze wa kwa wetu. Ikawo wakatunuza maulelo mfumiwa kwa wetu leo. Wajabanu watuola ujumbe wele uhadisi zenongo hizo kunundaninga kwa uhazi za wahiza chulonziani izo azmaziji na mahadisi menji. Ze proje hizo zidungana nae zilawa ele mana na mbanuka le palashio e mwanada mfano raha kajashekeziwa awe kalinu palashio rakani zinafundi kazi kupakadhalikana zioni. Shukran. Ya kwe hati tare
ya kurema kwenye shirini na mizano watu yonu amwambio ni bwana ukaya haina muda kutoka kufunwa nimu uokula mula kwa kweli ondaku kwa alimu kwa yano msondale chama ye hali ye yao ye maelele wa kutso wale namna kumunda kutoka kufunwa kwenye muda kufunwa kume kutoka ula mula kwa kweli kawesu madaha watu Kau sensitif buku, aku
afanye leo yano shanga wa swala nzima kudi marfu wa yuseda mwujibu le 62 le 52 abo kabatiza mnyao komi sumo ya kilise ya koleji na lise ni kama mahafukari abo ngeo ka 62 ongea faranza aweza ondo mba kibushini kwenda faranza tukenda kwenye ingenieru ungeo ka watu ziru harume mahaio ndi mana mkwe mna le foto akamana mtiti kabisa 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 kawe maake teka mitu habari yae namna yakau kaende mreba kinanda ni yundugu ya mwezi mungu tazamu yezi mkuna ye ala kejaja katoa hijibu sema ulausu kundu waji jabu kori hijibu usu kundu waji assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu na mkwe fati fatha amin watukufu kauduma kaurudunga ya makatiano kaujiunda harma majadiliano ya husu mfariki dunia wa raisi mzamani Muhammad Taki Abdul Karim iliri nje harieshi wanukawa mieshi hapu hapu harima zira kulio za hahi ranzido mzalo hahi hata ya waswili mfariki dunia hahi ya mwagia watufanzi mtu bono luhu mbushiri ya nibahati njema na jiu jema al-khair حين الله المجهود حتى فقال أبو الجمال في السلام وإلى المسلمين